ಸಿರಿ ಅಂಕದು Afisa mbalimbali kutoka Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali natambua uwepo wa wastaafu, afisa wetu wastaafu na waona uwepo wa walimu wakuu wa skuli mbalimbali, wenye viti wa kamati za skuli mbalimbali, wanafunzi pamoja na walimu, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Nami nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uzima, lakini kutujalia afya na asubuhi hii kuwepo hapa kwa ajili ya ufunguzi wa kongamano hili la elimu ambalo limeandaliwa na kituo chetu cha ubunifu cha Legeza Mwenye. Pili, nawashukuru sana mratibu pamoja na waandaji wote wa habu hii ya Legeza Mwendo kwa uamuzi wao wa kuja na wazo hili jema kwa kuandaa kongamano hili ambalo litajadili changamoto mbalimbali zinazokabili sekta ya elimu katika wilaya yetu, lakini na katika maeneo yote ya Zanzibar. Kwa hiyo nawapongeza sana habu ya Legeza Mwendo kwa uamuzi huu. Niwashukuru kituo hiki cha ubunifu Kasema Mlezi kwa vituo, kwamba lengo na dhamira ya serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar kuanzisha vituo hivi vya ubunifu lilikuwa nini? Kituo hivi lengo lake watumie walimu, wanafunzi, lakini na wanajamii wanaozunguka eneo hili. Tumebahatika sana wilaya ya Magharibi yake. Tuna habu ya Legeza Mwendo, tuna habu ya Chuini, tuna habu ya Mtoni Kigomeni. Kwa hiyo tuna habu tatu. Lakini kwa namna ya kipekee, si kwa upendeleo, napenda nitoe shukrani zangu za dhati na pongezi kwa habu hii ya Legeza Mwendo. Ni habu ambayo imejikita kuyaishi yale malengo ya habu. Mimi tangu nimekuja hapa, mimi ni mlezi wa habu zote hizi. Lakini tangu nimekuja kwenye wilaya hii, nimekuwa mara kwa mara, na ndio maana hata nikiwa bize kiasi gani kama leo sina hata nafasi. Nasubiriwa pia kule Abla sasa hivi. Tangu saa 3 natakiwa nifungue kikao. Ndio maana nikapaka saa 2 hapa, kule saa 3 na sijeni. Toke hapa niende kule. Pote nasubiriwa, tuna mafunzo ya jasiriamali wanaopata mikopo. Sasa nashindwa hata nikiwa sina nafasi hata kumwagiza mtu kwa namna wa programu ambazo wanazipanga, kwa namna wanavyotekeleza malengo ya vituo hivi. Vituo hivi maana ya kuitwa vya ubunifu, maana yake vinatakiwa visikae bila program za kibunifu. Anza wataja wetu mahodari, watendaji bora waliobobea. Saidi Hemedi aje bila hofu, tunakufuta.